Unajua hata wakati mwingine mimi nikushauri tu aisee mshikaji. Of course sio mshikaji pekee. Hata kama wewe ni mwanamke, kama kuna mtu unampenda ni bora umwambie. Mwambie tu kweli bwana kwamba unampenda. Hilo jambo litakusaidia sana kuliko kukaa na mtu alafu baadaye ukiona anatoka na mtu mwingine unaumia. Lakini kumbe wewe pamoja na kumpenda lakini hukumwambia. Kwa hivyo yeye hawezi akawa na bunia tu akajua kwamba wewe unampenda au vipi. Lakini pia isitoshe unaweza kumpenda na sikupende. Si unajua? Unayempenda kukupenda sio guarantee. Okay, nafikiri utanielewa vizuri sana kadiri utakavyokuwa unaendelea kukaa na mimi hapa ndani ya simulizi hii. Karibu sana katika sehemu hii ya 7, sehemu muhimu kabisa katika simulizi hii. Karibu sana uweze kuungana na mimi. Kumbuka kabisa kwamba tuliishia katika wakati ambapo mwanadada Lilian alikuwa yuko nje anapiga story, lakini huku ndani ya ukumbi mambo yalikuwa yamebadilika kwa sababu kijana Karimu alikuwa amemtaja yeye kwamba aweze kuingia ndani. Yaani sio kwamba aweze kuingia ndani, lakini alimtaja kwamba yeye ndo mwanamke muhimu kabisa. Na wakati huo kijana huyu kuitwa Karimu alikuwa hajamwambia neno lolote lile. Mwanadada kuitwa Lilian alikuwa hajamwambia kama anampenda. Lakini sasa ndio hivyo akawa amemtaja mbele za watu. Na hapo anahitaji aweze kupita mbele. Kwa bahati tu Lilian akawa yuko nje. Pale ndani alikuwa amebaki Marco. Lakini unakumbuka kwamba Marco pamoja na mwanadada huyo kuitwa Lilian ni marafiki wa karibu sana. Ni washikaji, yani washikaji kweli kweli yani. Washakuwa ile. Sasa hatukujua kwamba sasa ni nini kinachoendelea kwa sababu pale ndani kijana Karimu anaita ikiwa yuko ndani kabisa, yuko mbele ya watu wote, yuko jukwani anamuita mwanadada afu mwanadada muda huo hayupo. Sijui ni nini kiliendelea. Karibu sana katika sehemu hii ya 7 ili uweze kufahamu ni nini kilichoendelea, lakini pia vile vile uweze kupata mambo mengine mengi kabisa. Ninayekuletea simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Karibu twende pamoja. Mwanzenu bwana, mimi nilikuwa bado niko nje. Stori zangu mimi pamoja na Gloria Shayo ilikuwa ni story zinaendelea sana. Mambo yalikuwa yanaendelea ni story juu ya story. Tunapiga story, mimi sielewi chochote kinachoendelea. Huko ndani mimi sijui kinachoendelea. Sasa Gloria akaniambia bwana, muda ndio huu ambapo sisi tunapaswa turudi. Inabidi turudi chuoni kwa sababu si unaona muda huu hapa, afu kesho asubuhi tuna shughuli za kikanisa. Mimi ni mwanakwaya alafu watu tuliokuja huku ni wanakwaya. Kwa hiyo inabidi mimi na huyo rafiki yangu tuondoke turudi mapema sana ili asubuhi tuweze kuwahi kuhudumia misa ya asubuhi na misa ya mchana pia. Kaambia kwa hiyo ndo mnaondoka. Sasa mnaondoka na usafiri gani? Gloria kaniambia unajua nauli tuliotumiwa sio nauli ya kupanda magari kwamba eti tupande magari mengine. No, tulikodisha gari kwa jumla. Yaani tulikuja na gari private kabisa. Kamwambia makubwa. Lakini sishangai kwa sababu mtu mwenyewe kama ndo huyu binamu wangu. Gilo akaniambia ni kweli. Huyu ni binamu wake kabisa yani. Alimtumia hela ya kutosha, ndo maana tumechukua gari. Kwa hiyo tunaondoka na gari. Kwa hiyo sasa hivi unaendesha gari? Mimi mwenyewe naendesha lakini natumai ataendesha rafiki yangu. Kwa sababu gari yenyewe tumekodi naogopa. Mimi sijawa mzoefu sana, nisije kapata mambo yoyote hapo njiani tukaanza kulipishwa. Basi bwana, poa shoga yangu bwana. Aise, nimefurahi sana. Sasa kwa hiyo wewe unatumia namba gani sasa hivi? Hapana, bado sijaanza kutumia namba. Lakini namba nitakayotumia ni ile. Ni leo tu asubuhi au kesho. Nina renew line zangu kwa sababu na mimi nitakuwa nimenunua simu. Alafu mambo mengine yanaendelea vizuri. Basi poa bana shoga yangu jamani. Mimi nimekumisije, natamani tungebaki huko siku zote bana. Bina Mungu ametukutanisha. Unajua mimi jamani. Haya bwana jamani, safari njema. Msikilizaji, sasa wakati mimi naendelea kumwaga pale rafiki yangu Glory,
Kumbe bwana huko ndani mambo yashakuwa mambo bwana. Mambo yamekuwa mengi mpaka mambo yamebadilika bwana. Sielewi nini ni nini mimi. Nikashangaa rafiki yangu mmoja akawa anakuja kasi. Helena huyo. Kwa. Wewe. Nikamwambia vipi? Akaniambia wewe Lilen. Cha kumfanyia mwenzako hivyo nini lakini? Kitu gani kwani? Mimi nimefanya kitu gani? Hapana jamani, sio vizuri. Wewe unachomfanyia mwenzako hivyo unajua umemwaibisha sana mwenzako. Sasa alipozungumza vile, Gloria akaona sasa hayo ni mambo ya kwao bwana, hayanihusu. Akasema jamani mimi bwana ndo naondoka bwana. Bye. Endeleeni kupiga story hapo. Sisi ngoja tuende. Basi bwana Gloria pale huyo akaondoka, akamwambia basi poa. Sasa wakati namuaga pale ndo anaondoka anatembea, Helena yeye akaendelea, wewe Lilen. Hivi Lilen, kwani unakuwa msiri hivi afu umemwaibisha mwenzako kiasi hicho? Wewe, nimemwaibisha nani wewe bwana wewe, na wewe mbona uko hivyo lakini? Nimemwaibisha nani? Yeye unanifanya hadi mpaka ni jamani. Haya hebu niambie nimemwaibisha nani? Wewe, umemwaibisha mwenzako huko ndani. Amekutaja yuko mbele. Alafu kumbe unatoka wewe pamoja na yule kaka Karimu, alafu kumbe husemi. Kumbe jamani wewe mtu msiri wewe. Kumbe unatoka naye, alafu hutuambii. Wewe mimi natoka na nani? Yule kaka alikuwa anaimba pale Karimu, kumbe unatoka naye, amekutaja kama mwanamke, wewe sui wa moyo wake, alafu wewe haupo. Umemtoroka umekuja huku nje. Ndio mambo gani hayo lakini? Alafu kwa nini unamchanganya pia? Unamchanganya Karimu wakati ule Marco yuko pale. Unajua Marco amekasirika, tukimwangalia uso wake umekunja ndita, amekasirika vibaya mno. Msikilizaji pale sasa bibi nilishangaa. Unajua nilishangaa. Nikamuuliza wewe Helen, mbona vitu unavyoongea mimi sikuelewi? Sikuelewi kabisa. Sasa mimi mimi nimetajwa huko, amenitaja pale mbele. Ndio, amekutaja kwani wewe hujasikia? Alafu mwenzako anakuambia Marco amekasirika. Sasa pale ndo umegonganisha magari. Yaani wewe kazi ya traffic imekushinda mwenzetu kazi imekushinda. Sasa wakati Helen anaongea pale rafiki yangu mwingine naye akaja. Wale kule hosteli. Sasa sijui wameambizana saa ngapi, kama mimi nilikuwa niko pale pembeni kule mahali nilipokuwa. Akaja. Huyu anaitwa Norinda. No, haya, mbona umemfanyia mwenzako hivi? Bwana hebu bwana na nyinyi niacheni bwana, mnaanza mambo yenu bwana. Mimi nimemfanyia nani bwana? Ngoja Norinda bwana, hebu acha na wewe mambo yako bwana. Mimi nimemfanyia nani? Mimi sina mwanaume. Huyo mnayemtaja sijui nani huyo, sijui Karimu huyo, sijui mwimbaji huko, sio mpenzi wangu. Marco sio mpenzi wangu. Marco ni rafiki yangu. Huyo mwingine huyo ndo kwanza kabisa hata simjui. Yaani nishawahi kumuona ndio, lakini sijawahi kuwa na mahusiano naye na hajawahi kunitongoza. Ndo mambo gani hayo sasa mnaniambia? Mwenzako lakini umetajwa uko ndani. Unatuficha mpaka sisi. Haya sasa ona sasa. Na ungekuepo pale sijui ungefanyaje? Sababu Marco amekasirika. Alafu sasa kule mbele yule ameita. Nyinyi, hebu acheni masiara basi. Ndo hivyo. Kwa hiyo sasa ikawaje? Imeishaje sasa? Mwenzenu amebadilisha tu pale, ameongea tu pale, japokuwa ameonyesha kunywea sana, lakini akasema jamani, naona ametoka kidogo, ametapata dharura, lakini nafikiri nitamfikishia. Lakini nimefurahi kwa sababu nimemtaja mbele yenu, na kila mtu anayemfahamu atamfahamu kwamba ndio mwanamke ambaye ninayempenda sana. Nyie nilisikia kama mwili wangu umemwagiwa maji vile. Niliona kama mwili wangu umemwagiwa maji. Nikasema kumbe yule kaka, kumbe Karimu alikuwa ananipa vitu vyake vile, amenilipia ada. Alafu ananipa na pesa ya kutumia. Kumbe analake jambo. Kumbe lake jambo lenyewe ni kwamba ananiona mimi ni mpenzi wake. Hivi anahisi kwamba mimi ninaweza nikanunuliwa tu hivi, yani kwamba mimi nikikaongelewa tu chochote vile nikawa mtu wake bila yeye kunitongoza eti kwa sababu ya pesa zake. Kuanzia pale mimi ni msikilizaji nilikasirika. Nikasema hapana.
Alafu aliponiambia sui Marco amekasirika, nikasema ebu huyo Marco ndo kabisa. Yaani huyo ndo kwanza, mimi kitu chake nilichokula hakizidi sui shilingi ngapi hivi, vyakula alikuwa ananunulia hivi. Oho, mtu hapa nayeheshimu zaidi ni huyu Karim, kwa sababu yeye hela yake nayo nyingine mpaka leo, na bado yeye ndo amenilipia. Lakini kwa nini sasa nifanyie hivi kwamba eti mimi hata eti hajanitongoza alafu eti mimi niwe mpenzi wake? How can it happen? Msikilizaji, mimi nilikasirika pale. Sikurudi tena ukumbini. Moja kwa moja mimi nikarudi mpaka hostel. Sasa rafiki zangu wakarudi ukumbini, lakini hawakukaa sana. Na wao wakarudi pale pale. Wakaja kule hostel. Wakaniambia bana, lakini umekuwa maarufu, tuache tu masiara. Nikamwambia maarufu gani, kwani kuna mtu ananijua? Akasema, wewe mwenzako sijui picha yako aliipata wapi. Ameitoa pale picha yako, ameionyesha, na kule kwenye screen zile za kule watu walioko kwa upande wa nje wameziona picha zako, kila mtu anakutaja. Na afu sasa kila mtu anakusifia, nakwambia mpaka watoto wa kike wenzako wanakusifia kwamba wewe ni mzuri sana. Hadi wanaume wakapiga vigelegele walipoambiwa picha yako, walipoonyeshwa picha yako. Umekuwa maarufu. Afu mimi ngwambie tu kweli. Basi tu sikujua yule mkaka mimi nilikuwa nampenda siku nyingi. Yaani ningekuwa, yaani kumbe uko naye bwana. Mimi nampenda hivyo afu unamkataa. Bana, hebu niacheni bana huko. Niacheni, kama unampenda si uende kwake. Naenda ukatoke naye. Mimi yaani sijui nikwambieje. Acha bana, wewe unataka kusema kwamba namba yake huna. Hivi, Norida. Wewe kwa umri wako huwa na mtoto wa kike unasoma hapo. Yaani unasoma chuo kikuu. Ukiwa na namba ya mtu ndo tayari anakuwa ni mpenzi wako? Mimi nimekuuliza tu, namba yake huna? Ninayo namba yake. Then nimekwambia yule sio mpenzi wangu. Na kama angekuwa ni mpenzi wangu, mimi si ndo ningeringa ningejitapa. Na umaarufu wake wote hapo mimi si ndo ningejitapa. Tena ana pesa, si ningejitapa, ningekwambia kwamba ni wa kwangu. Kwa nini nakataa? Hapana bwana, lakini na wewe bwana wewe. Haya bwana, lakini hamna cha haya bwana, huyu anatudanganya, anatuzuga kwa sababu amegonganisha magari. Haya, na Marco naye unabisha, Marco sio wako. Bwana, hebu mimi niacheni huko bwana. Mimi nimeambia watu sio wangu. Mimi sina mpenzi hapa chuoni. Sina mpenzi kabisa, naomba mniache bwana. Msikilizaji, sasa pale wakawa wanalazimisha, lakini kwa sababu ni watu tumezoea kutaniana, kurushiana maneno ya utani, sikuona issue sana. Mimi nikanyamaza tu, lakini akili yangu ikaweza ikasema lazima ni mchane makavu Karim, kwa sababu kunilipia kwake ada na kunipa hela yake sio kwamba ameninunua. Mimi sio kiwanja kwamba ukisha kinunua unaweza ukakipangia kwamba ukifanyie nini. Ukaamua ujenge gesti au ujenge kanisa au msikiti. Sio mimi. Mimi sio kiwanja. Hela yake ametoa, akatoa ndio. Na kweli nilikuwa nahitaji msaada, ndio. Lakini masharti hayakuwa kwamba eti mimi akitoa ndo niwe mtu wake. And kama alikuwa anataka nini asingeniambia mpaka aende anihitaji mbele za watu. Hayo maisha mimi siyapendi. Maisha ya kuonekana huko sio nini, mimi sitaki. And kama ningejua tu kwamba hata hivi kwamba ni msanii, nisingehitaji kabisa, kwa sababu najua wasanii wanapenda sana mambo ya mapicha kuonyesha kila sehemu. Mimi singetaka kuwa na mpenzi ambaye anajionyesha vile, ananirusha kila mahali. Ameniudhi sana. Huyu lazima mimi nimchane tu, hata kama niko na hela yake. Msikilizaji, nilitafakari pale na niliona jambo zuri ni kumchana tu. Kidogo wakati niko pale naendelea kufikiri, nikashangaa simu yangu inaita. Nilipotazama niliona bwana ni Karimu ndo alikuwa anapiga. Nikasema sio nimpokelee. Nikaiacha mpaka ikakata, sikupokea. Nikasema akiniuliza nitamwambia alikuwa nimelala. Pale ikapigwa tena ikakata. Kidogo akapiga Marco. Nikasema Marco nimkatie, nikasema hapana, Marco nikimkatia au nisipompokelea atanielewa vibaya. Nikaiokota simu, nikapokea. Hello Marco. Uko wapi? Jamani, mambo vipi? Nakuuliza uko wapi sasa hivi? Niko hosteli.
Kwani vipi, mbona unaongea hivyo? Hujui kwa nini naongea hivi? Yaani unaongea kama mtu ambaye, yaani kama tumegombana vile. Nahitaji kuonana nawe sasa hivi. Wapi? Nakuja nje ya hosteli yenu hapo kwa nyuma. Mbele hapo kwa mlinzi, pembeni hapa kwenye barabara ya kushuka kwenda ukumbini. Sawa. Ukifika uniambie. Nimeshafika tayari na kuomba uje. Sawa, nakuja, subiri dakika 2. Msikilizaji, pale mimi nilishangaa kwamba Marco amekasirika. Sasa Marco amekasirika kwani mimi ni mpenzi wake? Au kwa sababu tuko naye karibu, ni marafiki tayari, ameona mimi na yeye mimi ni mpenzi wake? Au vyakula vile alivyokuwa ananunulia ndo ametafsiri kwamba mimi ni mpenzi wake? Nikasema okay, haina shida. Nilivaa zangu tu pale, nguo zangu ambazo za kulalia, nikachukua kanga, nikafunga, nikatoka. Msikilizaji, muda huo ni usiku. Unajua usiku ni usiku kweli kweli. Sijui ilikuwa ni saa 4, sijui saa ngapi. Ilikuwa ni usiku sana, hadi tunaelekea tena huko usiku wa pili. Tunataka kwenda alfajiri. Watu tumetoka kucheza muziki na muziki ulikuwa inaendelea. Muziki ulikuwa unaendelea kwa sababu ile ilikuwa ni mpaka kuchele, ni mpaka kupambazuke. Lakini mimi nilishatibuliwa nimetoka. Kumbe Marco naye ameshaondoka. Na wengine wa rafiki zangu nao walikuja kuniambia kunichamba na huko na kule, utani. Kwa hiyo wametoka kule. Lakini kule kuna watu bado wanaendelea, muziki unachezwa. Nikasema okay. Nilitoka zangu pale, nilikuwa nimevaa kigauni changu cha kulalia, nikafunga kanga kwa sababu kilikuwa ni kifupi sana ili nisionekane kama natembea uchi. Nikatoka zangu pale, nikatembea papa, nikafika pale mahali ambapo aliponiambia kwamba yupo. Nilimkuta Marco katika hali ambayo sijawahi kumkuta toka nimfahamu. Marco vipi? Lilen. Niambie vipi? Mbona uko hivi sasa? Ni kwa sababu ulitaka mimi niwe hivi. Mimi nilitakaje uwe hivyo lakini? Ulikuwa wapi muda ambapo ulipokuwa unaitwa na mpenzi wako? Mpenzi wangu gani? Humjui mpenzi wako? Hivi Lilen, siku zote mimi niko na wewe. Ina maana hujui kama mimi nakupenda sana Lilen? Hebu ngoja kwanza. Kwanza huyo mpenzi unamzungumzia mpenzi nani? Wewe humjui Karimu ambaye amekulipia mpaka ada na amekutaja mbele za watu na kurusha picha yako, anaionyesha picha yako mbele za watu wote kwamba wewe ndo mwanamke anayekupenda kuliko na wewe ndo kila kitu kwake. Na labda ungekuwepo pale tayari ungekuwa umepita pale mbele na angekutambulisha na ungeniacha nikiwa nimekaa peke yangu. Na nafikiri ulikuwa unalijua hilo na ndio maana ukaamua utoke nje ili muda akikutaja nisiwe yani ili nisifahamu kitu chochote. Lakini kwa bahati mbaya sasa amekutaja na picha ameweka pale, kwa hiyo hakuna mwingine tofauti na wewe. Marco, wewe ni rafiki yangu. Kuna kitu ambacho mimi sijakueleza kuhusiana na Karimu. Hivi mimi wewe ushawahi kunieleza kwamba yule ni mpenzi wako? Na kama sijakueleza, maana yake yule sio mpenzi wangu. Hivi Lilen, kuna mtu anaweza akatoka tu akairopoka kutoka mahali popote pale alafu asijue kwamba yule ni kwanza Marco. Kwani lakini tatizo liko wapi kwanza? Cha kwanza nimekwambia kwamba yule sio mpenzi wangu. Na nilitegemea nikikutana na wewe utanifariji because I told you everything before. Nilikueleza hata kuhusiana na pesa zake alizokuwa ananipa. Nilikuambia kila kitu. Na tulikubaliana mimi na wewe na tulikuwa tunazungumza kwamba kuna uwezekano kuna kitu anakihitaji. Lakini mimi hakuniambia. Ndipo na mimi nimeshangaa. Mimi nilikuwa niko naongea na rafiki yangu huko. Lakini nimeshangaa kwamba tayari huko muda ninaambiwa nimetajwa. Nashangaa naambiwa wewe ni maarufu. Eti sio Lilen umekuwa superstar sio nini. Na mimi sijui. Nilitegemea kwamba wewe utafahamu moja kwa moja kwamba ni kwa sababu alikuwa anatoa pesa zake. Ndio maana ameamua kumtaja moja kwa moja akitegemea kwamba ni mpenzi wake, but huyu sio mpenzi wangu na nilikwambia kila kitu. Kwa nini unanituhumu hivyo?
Lilen, kumbuka naomba usiniangushe Lilen, mi nakupenda sana, sitaki uniangushe. Usikubali kuwa mpenzi wa Karimu, usikubali kuwa mpenzi wake. Mi nakupenda sana Lilen. He Marco, ni kitu gani hicho ambacho nazungumza leo? Lilen, nakupenda sana, usije ukakubali kuwa mpenzi, usije ukakubali kuwa mpenzi wa Karimu, utaniumiza sana. Hivi Marco, kwani mimi na wewe tukoje? Mimi na wewe si marafiki tu? Hayo maneno yanakutoka maneno gani sasa hivi? Lilen, sio tu kwamba ni marafiki. Mimi nakupenda, sio tu marafiki, nakupenda zaidi. Kwa hiyo wewe leo ndo unaniambia mimi na wewe tujai kutajiana kwamba mimi na wewe ni wapenzi? Sasa yani mpaka unalia, yani kwamba unaona nimekuchiti au? Kwani mimi na wewe ni wapenzi? Mimi na wewe kwa nini wapenzi? Lilen, mimi nakupenda Lilen. Usinitendee hivyo. Usinitendee hivyo Lilen. Kabisa naomba usinitendee hivyo Lilen. Nakupenda sana Lilen. Msikilizaji, Marco bana nilimshangaa. Nilikuja kushangaa sana, nikajiuliza, ina maana kumbe Marco siku zote tuko na yeye ananipenda, lakini hajawahi kunitamkia kwamba ananipenda. Kumbe yeye akili yake ilikuwa inawaza kwamba mimi tayari ni mpenzi wake. Ilhali mimi nilikuwa sifahamu kitu chochote kwamba yeye ni mpenzi wangu. Sasa roho imemuuma sana kusikia kwamba eti Karimu amenitaja kule. Although hata Karimu mwenyewe alikuwa si mpenzi wangu. Sasa Karimu analia, nikamuuliza, nikamwambia Karimu, wewe ni rafiki yangu tu. Sijawahi kufikiria kama nitakuja kuwa mpenzi wako. Hilo ni jambo la kwanza, lakini hata kama ningekuwa ni mpenzi wako mimi, hilo jambo linalohusiana na Karimu lisikuumize. Marco, lisingepaswa likuumiza kwa sababu Karimu sio mpenzi wangu. Wewe sio mpenzi wangu pia vile vile. Na sikuwahi kujua kama unanipenda kwa sababu hujawahi kuniambia. Yani wote mnaniacha njia panda, sielewi kwa nini kwanza mmefikiria hivyo. Leo ndo unanitamkia. Siko tayari mimi kuingia katika mahusiano ya mapenzi na wewe. Na hata huyo Karimu sijawahi na sitaingia kwenye mahusiano na yeye, mimi nafikiri. Lilen, nakupenda sana Lilen. Siku ambapo milima itakapoisha yote duniani na dunia nzima kuwa tambarare, ndio siku ambapo upendo wangu utaisha kwako. Siku ambapo dalili ya mvua itakuwa sio mawingu. Siku ambapo mvua itaanza kunyesha bila kuwa na wingu la aina yoyote. Lakini mvua kubwa ikanyesha bila wingu lolote lile, ndio siku ambapo upendo wangu utakapoisha kwako. Kadiri mvua na mawingu ilivyo permanent, na kadiri ambavyo dunia haiwezi kuwa flat bila milima hata siku moja, ndivyo jinsi upendo wangu kwako ulivyo permanent. Na kuomba usije ukaniumiza kwa kutoka na Karimu, mimi ndo nakupenda. Naomba usije ukanifanyia hivyo. Nakuomba sana, nakupenda sana. Msikilizaji, unajua pale nilikuwa nimekaa njia panda hatari sana. Kwa sababu gani? Marco alikuwa ananililia machozi mengi sana. Alafu Marco ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu kama ni mtu mwenye upendo.
Na kama Marco angeliweza kunitongoza kabla, pengine mimi tayari ningekuwa ni mpenzi wake, hata nisingejaribu kuchomoa. Lakini kitendo cha Karimu kuonyesha mapenzi yake mbele za watu akiwa ananionyesha kwamba ananipenda, wakati huo tayari nimeshamuona akiwa ameimba na watu wengi wakiwa wanamshabikia na kuonyesha kumpenda sana, nikajua kabisa ni mtu maarufu ambaye anapendwa na wengi. Na wakati huo akionyesha kunipenda sana mimi, kiukweli nilikuwa tayari nimempatia sehemu Karimu. Na zaidi sana kitendo chake cha kuamua kunilipia ada mimi, alafu ananipa mpaka hela matumizi, alafu amekuwa ameimba na ameonyesha umaarufu na kuonyesha kunipenda, tayari alikuwa na sehemu kubwa sana katika moyo wangu. Ilikuwa imebakia kauli yake ya mwisho tu kuja kuniambia yeye mwenyewe direct kwamba ananipenda. Lakini kitu kilichokuwa kimeniudhi tu ni kwa sababu ameenda na kusema mbele za watu bila kunipanga mimi, kunielekeza ili nijue hata namna ya kuvaa, namna gani, vitu kama vile tu. Lakini laiti kama angelinitongoza mimi nisingemkaweza kukatalia Karimu. Sasa Marco amechelewa. Ananitongoza mimi muda ambapo tayari kuna mtu nimempa robo 3 ya moyo wangu. Robo moja tu ndio imebaki. Alafu hiyo robo hata nilikuwa sijaitenga kwa ajili ya Marco. Hapa ndipo Marco mahali ambapo alipokuwa amepogi sana, japokuwa nilikuwa niko naye siku zote. Kiukweli niliingiwa na huruma sana kumtazama Marco alivyokuwa analia. Kutokana na upendo ambao aliokuwa ananionyesha na kunijali, kuninunulia chakula kipindi ambapo mimi sina pesa na kadhalika, niliamua kupeleka mikono yangu na kuanza kumfuta machozi kutokana na jinsi ambavyo nilivyojua kwamba ni mtu mwenye upendo. Nilimfuta machozi huku nikimbembeleza nikimwambia Marco, please naomba unyamaze. Akaniambia kitu pekee ambacho kinaweza kunifanya mimi nikanyamaza ni kunitamkia kama unanipenda kama ambavyo vile mimi ninavyokupenda. Marco, nakupenda sana, lakini siwezi kuwa mpenzi wako. Huo ndio ukweli. Please nakuomba, kama unahitaji mimi haya machozi yaweze kukauka, naomba unikubalie kuwa mpenzi wako. Ninakupenda sana kwa moyo wa dhati, na upendo wangu ni permanent kama mawingu na mvua ilivyo permanent. Ninaomba unikubalie, nakuomba. Marco, naomba uweze kunyamaza, lakini naomba nisikupe ahadi kwamba mimi nitakuwa mpenzi wako kabisa. Ninachokiomba ni kitu kimoja. Naomba unyamaze. Sifurahishwi na jinsi unavyolia. Moyo wangu unaumia sana. Marco, wewe ndo unayesababisha mimi nilie. Basi naomba uweze kunyamaza. Niangalie namna ambavyo itakavyokuwa. Nitakupa jibu lako siku nyingine. Lakini kwa muda huu hapana kwa kweli. Alafu, kwa nini usiku wote huu? Hebu naomba nikalale basi. Kesho nahitaji niwahi kuamka. Hivi, kwani ukinipa jibu langu leo hii kuna shida gani? Lakini angalia tayari mapaparazi wameshaanza kukusogelea na kukuhitaji. Naogopa sana kwa sababu Karimu kwanza ana pesa, alafu ameshakupa fedha za kutosha sana. Utaona mimi si kitu kwako. Naomba unikubalie usiku huu tu niwe mpenzi wako. Naomba nisikudanganye. Niache nikatafakari tena, nikafikiri zaidi. Na nitakapofikiri kwa utulivu zaidi, nitaangalia ni sehemu gani ambapo naweza nikakuweka katika moyo wangu. Unamaanisha kwamba tayari una mpenzi? Sina maana hiyo. Lakini hata kama sina mpenzi, sikuwa tayari yani sijafikiri kama mimi naweza kuwa na wewe. Ina maana mimi sio hadhi yako. Mimi sio hadhi yako kabisa, kiasi kwamba hata kama huna mpenzi siwezi kuwa na wewe. Lilen, wewe wakunifanyia hivi Lilen? Naomba unyamaze basi. Sijakufanyia ubaya. Mapenzi ni mambo ya hisia. Marco, mapenzi ni hisia. Ndio maana na kuomba uweze kutulia nikaweza kufikiri, nisisikilize hisia zangu na mimi. Basi sawa, lakini nakuomba uweze kunifikiri vizuri. Sawa, naomba ukalale. Alafu nitakujibu vizuri.
Niliongea sana mimi pamoja na Marco pale. Marco ni kama alinielewa hivi. Nilipomwambia kwamba aweze kwenda kupumzika na mimi niende, alafu nitamjibu, Marco alikubali. Marco aliondoka pale na akaenda zake huko kwenye mabweni yao kulala. Nilirudi zangu hosteli, lakini nilikuwa nina mawazo sana. Nilitafakari sana jinsi ambavyo Marco amenipa surprise. Lakini wakati huo jinsi ambavyo Karimu alikuwa amenipa surprise ambayo ilikuwa siitegemei. Sasa pale nikaanza kuingia kwenye magrupu. Nilipokuwa nikiangalia, nilishangaa picha zangu zikiwa zinapostiwa. Picha zangu zilikuwa zinapostiwa na caption mbalimbali. Mwanangu, lakini huyu mtoto ni mzuri aisee. Aisee, jamaa Karimu hapa anayo mwanangu. Wengine wana comment pale. Jamani, lakini wasanii wanakula vikali aisee. Oya, kuna watu wanapata watoto wazuri mwanangu. Unajua hii PC imekaa. Basi kukawa na shamra, wengine wanakaa wanaingiza sauti mle ndani. Kwenye magrupu wanaweka noise, zile voice note, story zote. Yaani nikawa ni maarufu kila sehemu. Na wengine sasa walivyokuwa na kuna watu wanajua ushumbu. Hata jamani here. Nikashangaa magrupu kama 3 hivi ambayo nilikuwa nayo yamebadilishwa, yamewekwa eti picha yangu ndo DP ile. Ndo picha pale kwenye DP. Profile picha imewekwa picha yangu. Nyie sijakaa vizuri. Nashangaa huku na kule. Nashangaa sijui kina nani watu wameedit picha yangu mimi nikiwa nimepiga eti na Karimu. Japokuwa sijai kupiga picha na Karimu, lakini wamechukua picha yangu na Karimu wameziweka pamoja, alafu wameziweka. Wengine wameweka kwenye DP zao, wengine wameweka kwenye DP za nani, kwenye profile za WhatsApp za magrupu. Nye chuo kizima story ilikuwa ni Lilen hivi na vile. Ngasema jamani, Karimu amejua kunifanyia vitu sio jamani. Ina maana ni ile pesa yake tu au? Hapo msikilizaji, nilienda mpaka ngoma saa 9 hapo. Saa 9 za usiku kuelekea saa 10 silali. Naangalia tu vituko vinavyoendelea kwenye magrupu. Mwisho wa siku nikasema ngoja nilale bwana, nikalala. Nilichelewa kuamka kama saa 3 hivi. Mimi sijazoea kuamka mida hiyo. Nikaamka kama saa 3 na madakika hivi. Nikaenda zangu kuoga, nikasema sishiki simu, naweza kukutana na maneno kibao huko yakaanza kunichanganya tena habari. Nikaenda zangu kuoga, nikarudi nikakaa pale siku hiyo Jumapili sasa. Nikatafakari, nikasema hapa jamani sijui nini. Nikashangaa message inaingia, message inatoka kwa Karimu. Akaniambia, umeona jinsi ambavyo ulivyokuwa mkubwa sasa hivi? Niliangalia message nikasema nijibu au nisijibu. Nikasema lakini ngoja nijibu. Nikamwambia ukubwa wa nini na mambo yako ulionifanyia? Kwani wewe ufurahi bwana? Hebu ngoja kwanza nakupigia, subiri dakika kama nusu saa hivi nakupigia. Sikutaka kujibu tena ile message kwa sababu ashaniambia nisubiri mpaka nusu saa ishe. Nikatulia zangu pale, nikasema sasa hapa niende zangu kantini kale. Hapo sasa ile hela yake Karimu nishapata sababu za kuila. Nikawa siogopi tena, nikasema hii hela yake hii na amenitangaza hivi. Akithubutu tu kunidai hela namwambia nilipe, jinsi ambavyo alivyonitangaza vitu ambavyo mimi sijakubaliana naye. Hapo sasa ndo kwanza nikaitoa ile pesa, nikatoa pesa nyingi pale. Nikatoa kama 400,000 hivi. Nikasema hii itanilinda. Kaa naendelea kutumia tu kujibu mambo fulani hivi, uraha tupu. Bado baadaye unajua hiyo mambo niliyafanya kwa haraka sana. Kama nusu saa ikaisha hivi afu hajapiga. Kama kawaida yake. Ilipoisha kama dakika 52 hivi nikashangaa anapiga simu. Hapo sasa nishatoka kunywa chai, nimerudi zangu niko hosteli, nimekaa. Akanipigia simu. Muda huo rafiki zangu wengi walikuwa wako nje wanafuafua huko. Mimi niko zangu tu pale. Niko zangu pale ndani mimi mwenyewe nimetulia. Sina mudi ya kufua, sina mudi ya nini. Karimu akanipigia simu akaniambia, mambo vipi? Nikamwambia poa, uko safi kabisa mpenzi. Nikamwambia Karimu, hivi mpenzi wako wewe ni nani? Mimi ni mpenzi wako kwani? Wewe huoni jinsi ambavyo watu huko wanavyosema kwamba wewe ni mpenzi wangu? Sio mimi nilosema, ni watu. Ni jinsi gani watu ambao wameona kabisa kwamba wewe unastahili kuwa mpenzi wangu. Hivi wewe
nimepata taarifa zako, kitu ulichokifanya usiku. Nimezipata taarifa zako zote. Na bahati sikuwepo pale. Sijui ingekuwaje. Mimi niko zangu huku nje, alafu nasikia kwamba huko ndani umenitaja. Kwa nini umenifanyia hivi? Hebu sikiliza bwana. Mambo mengine sio mambo ya kuongea kwenye simu bwana. Hebu saa 8 mimi nitakuwa uwanjani pale. Nitakuwa niko zangu pale uwanjani. Uje basi tupige story pale, alafu hizo kesi zako mimi niko tayari kuzijibu, alafu kama unataka kunipeleka mahakamani utafute wakili mzuri, alafu mimi nitamlipa ili tuende mahakamani ukanishitaki. Mimi nitamlipa huyo wakili kwa sababu nahitaji haki yako iweze kupatikana, kwa sababu kama unaona nimekutendea makosa makubwa sana. Unaongea tu afu kwa jeuri, si ndivyo? Sio kwa jeuri bwana. Nimekwambia basi saa 8 utakuja basi uwanjani pale. Alafu tutaongea. Nitakuomba msamaha na nitakubembeleza sana, unisamehe, siwezi kuwa na jeuri. Sawa. Kama kuna mtu ambaye unatamani uwe naye wakati tuko wote tunaongea, basi njoo hata na rafiki yako mmoja. Japokuwa sipendelei sana kwa sababu hata tulipokutana mara ya kwanza hatukuwa watu watatu. Nafikiri umenielewa vizuri. Haya, sawa. Mbona unanifyonza? Umekasirika sana? Bana wewe uko. Basi sana na basi tukutane. Nilinyamaza kimya, sikuweza kumjibu. Hatimaye alikata simu. Basi bana nikakaa pale. Nikasema Mungu wangu, wewe ni huyu mtu huyu. Lakini nasema hivyo, lakini moyoni mwangu nilikuwa nimempenda. Nilipenda sana lile vibe wakati anafanya show pale. Lile vibe nililipenda. Nikafu na jinsi ambavyo amenitambulisha moja kwa moja, na jinsi ambavyo watu wamepokea, jinsi watu wanavyonisifia kwamba mimi ni mzuri na nini. Kiukweli naweza nikasema kwamba Karimu alikuwa amejua ni jinsi gani ya kutaka moyo wa mwanamke mimi. Ni jinsi gani ambavyo Karimu alijua kunitongoza bila kuniambia kwamba, yani kuniambia mimi moja kwa moja. Yani amenitongoza kupitia kuniharibu kisaikolojia tu. Nikajikuta hivi mwenyewe nimezama kwenye huba kubwa la penzi lake. Kweli baada nikakaa zangu pale. Siku hiyo nilisema mimi siwezi kufua wala nini. Kwanza alikuwa naona uvivu, nikasema nitavaa nguo zingine zilizo safi. Siku nikiwa na mood, sio itakuwa kesho au lini, nitaangalia muda wa off, kipindi ambapo hamna, basi nitakuwa ndio nitakapofua, lakini mimi siku ile siwezi kufua. Nikakaa zangu pale hosteli, nikajikuta usingizi unanitaka tena. Nikasema basi nikajipandisha zangu kitandani, nikajilaza. Ikafika kama mida ya saa 7:30 hivi nikaamka. Nikaangalia nikasema saa 7 okay, afu saa 8 Karimu aliniambia kwamba tunapaswa tukutane. Okay, basi ngoja. Niligundua hilo. Kwa hiyo nikaingia tena bafuni, nikaoga vizuri pale, nikamaliza, nikajipodoa, nikapodoka kweli kweli. Na mwili wangu hiyo jinsi ulivyo na sura yangu, hata hauhitaji mambo mengi. Ukigusa tu kidogo huyo natokelezea, napendeza na kila mtu ananisifia. Basi nikamaliza zangu pale, kujiweka safi. Nikasema hapa ngoja nipitie kwanza nikale, kwa sababu asubuhi nilishindwa kula vizuri. Nilikunywa chai lakini juu sana. Yani nilikunywa chai juu sana kutokana na jinsi nilivyokuwa na misongo ile. Lakini nikasema ngoja sasa. Kwa hiyo nikaenda zangu pale, nikaagiza zangu chips mayai, nikala, kamaliza, nikapiga na Pepsi yangu huyo, akasema hapa niko fresh. Nikachukua maji yangu kubwa ya baridi, afu nikawa naelekea uwanjani taratibu kabisa. Niko peke yangu hapo, natembea na data Jumapili hiyo bwana. Nikaenda zangu shwa. Kufika pale uwanjani hakuna mtu. Japo sana nilikuwa tayari imeshafika. Sioni mtu wala nini. Nikasema bwana, huyu Karimu ni kawaida zake huyu. Kuchelewa muda ambao anausema yeye ni kawaida. Nikatulia zangu pale, ikaenda mpaka saa 9 kasoro dakika 8. Ndio nashangaa naona gari yake ile inakuja taratibu. Muziki ameweka muziki mkubwa. Anakuja pale, akapaki gari yake pembeni kule. Alipopaki pale kwenye mti fulani ambao uko karibu na uwanja pale, akatoa simu yake, nikamwona anaanza kupiga. Nikamwambia nakuona. Nilipokea tu nikamwambia nakuona. Akaniambia njoo hapa basi.
Nilianza kutembea na kupita katikati ya uwanja kufika upande wa pili mahali ambapo alipokuwa amepaki gari yake. Nikafika pale ngambia mambo. Poa, niambie bwana. Da. Aise, watu wamenichagulia mwanamke mzuri jamani. Wamekuchagulia wapi? Wapi wamekuchagulia? Wamenichagulia mwanamke mzuri sana jamani. Da. Watu wamenichagulia bwana wewe, kwamba watu wamependekeza kwamba wewe uweze kuwa mpenzi wangu. Kwenda huko. Kwani wewe usingewaambia, usingenitangaza kule ndani wangekuchagulia? Wao wameona kwamba umetangaza ndo maana wakasapoti. Hebu naomba nikuulize lakini Karimu, unajua mimi niko serious sana. Najua uko serious. Hivi kwa hivyo wewe uliona kwamba ulivyokuwa unatoa pesa zako sio kwa sababu ya upendo, lakini umezitoa pesa zako ni kama ulikuwa unaninunua vile, si ndivyo? Mimi sijatoa pesa zangu bwana. Hujatoa pesa zako kwani wewe hujanipa hela zako wewe ukanilipia ada na ukatoa na pesa zingine ukiniambia ni za matumizi? Lakini si ulipenda? Ndio nilipenda. Lakini mimi sikuwa tayari kununuliwa na unyanyuke kunitaja mbele za watu tu kwamba eti mimi ni mpenzi wako, ilhali mimi hujawahi hata kunitongoza hata siku moja. Kwa hiyo ulikuwa umeona kwamba pesa zako zinatosha kuninunulia mimi, si ndivyo? Mimi nimekuambia sijatoa pesa zangu. Sijatoa pesa zangu, wewe elewa tu hivyo. Umetoa pesa za nani? Mimi sijui, nimekuambia kwamba sijatoa pesa zangu. Kitu ambacho ninacho kuwa hapa kwenye moyo wangu ni upendo juu yako tu. Lakini habari ya pesa ambazo nimetoa, sijatoa pesa zangu mimi. Kwa hiyo ni pesa za wazazi wako, ukizitoa unaona kwamba sio zako. Mimi sijakwambia nimetoa pesa za wazazi wangu. Sijatoa pesa za wazazi wangu. Mimi pesa yoyote ile ambayo nimekupa ni pesa yako wewe. Ndiyo sawa, ukinipa inakuwa yangu, lakini silikuwa sio yangu. Hiyo pesa ilikuwa ni ya kwako muda wote. Ni ya kwangu kivipi sasa? Hiyo pesa ni ya kwako na ndio maana nimekupa wewe. Yaani katika swala zima la upendo ambao mimi nilio nao, ni upendo peke yake ndo kitu ninachomiliki kwako. Yaani labda nikudai upendo ambao ninaokupenda, lakini sio pesa wala kitu kingine. Anyway, afu tuachane nayo masuala ya pesa. Hayo ni mambo madogo madogo sana. Bana Lilen, nimeiona hii ndoto na naona kama iwe kweli tu. Nimekutafakari sana na nimekuona kabisa kwamba wewe ni mwanamke ambaye unastahili. Ninajua nimekuudhi kwa kukutaja kwamba wewe ni mpenzi wangu, ilhali nilikuwa sijakwambia. Lakini niliona hiyo ndio njia ambayo itakayonifanya mimi kuweza kukutangazia kwamba nakupenda kuliko nikikwambia wewe peke yako. Si jambo rahisi hata kidogo kwa mwanaume au hata kwa mwanamke kusimama mbele ya umati wa watu ambao ni maelfu kwa maelfu na kutaja kwamba mwanamke anayempenda sana ni fulani. Sio jambo dogo hata kidogo. Unaelewa mapenzi siku hizi yamegubikwa na uongo. Mtu anakuambia anampenda fulani lakini kumbe anampenda mwingine. Anakuambia kwamba hatakuacha na anakupenda wewe peke yako lakini kumbe ana watu wengine. Na sababu hiyo ndio inayofanya watu wengi kushindwa kutangaza wapenzi wao hadharani. Kwa sababu inawezekana akawa ana wapenzi wake 4 mpaka 5 ambao amewapanga mlolongo. Kwa hivyo anahofia kwamba akimtaja huyu basi huyu mwingine atanuna. Lakini kwangu haikuwa hivyo, kwa sababu ninakupenda wewe peke yako. Kama jinsi ambavyo sisi tunaamini katika Mungu kwamba Mungu anaweza kuwa ni mmoja peke yake, ndivyo ambavyo mimi ninavyoamini wewe ni mwanamke pekee ambaye ninayekupenda kwenye ulimwengu, na ndio maana nimeamua kukutangaza mbele za watu na kupenda sana Lilen. Sawa, lakini hukufanya vizuri kunifanyia vile. Sikupenda kitendo ulichokifanya, na kwa sababu kwanza mimi angalia sasa jinsi ambavyo ninavyo trend huko kwenye magrupu ya WhatsApp, wapi, kila sehemu watu wanavinitaja kila sehemu. Nafikiri hilo ni jambo la kujivunia. Sio jambo la kujivunia, hilo unajivunia wewe ambaye ni msanii unaimba. Lakini mimi hayo sio mambo yangu kupenda kutajwa kila mahali. Kila mtu anijue, yani ili nini? Na faidi nini kutokana na watu kunijua? Labda nikwambie tu kwamba mpaka sasa hivi hapo brand yako imepanda sana. Na sio wewe tu, hata brand yangu pia imepanda, kwa sababu wewe pia umesababisha mimi niweze kuzungumziwa sana. Sasa brand ndio itasaidia nini? Ningekuwa napata pesa sawa. Brand itasaidia nini?
Brand ni pesa mama. Mpaka sasa hivi hapo wewe, hata kama ukitangaza kwamba unauza karanga, karanga zako watu wengi watakuja kuzifuata wewe. Karanga zako watazitafuta na watataka wazile kwa sababu wanajua ni mtu ambaye ni maarufu. Nafikiri kama unanielewa hapo, nimekupa idea. Fungua kabisa, yani anza kuuza karanga. Zinaitwa Lilan karanga. Uone kama watu hawatakula nyingi kuliko mtu mwingine yoyote atakapoanzisha pachuani. Basi tu. Mi nafikiri kama kuna sehemu nimekukosa, naomba unisamehe sana, lakini nilikuwa na nia yangu nzuri tu. Nia yangu ilikuwa ni kwamba niweze kukutangaza wewe hadharani, na nia yangu sio kufanya eti kwamba nimekununua au la. Haya bwana, nashukuru lakini kwa msaada wako ambao ulionifanyia. Umenipa pesa, nashukuru. Umenilipia ada, nashukuru kwa kweli. Pamoja na mengine yote, naamua kukusamehe tu kwa mambo uliyoyafanya, kwa sababu pia tayari umeshafanya mambo makubwa sana kwangu. Sina sababu ya kuendelea kukuwekea kiburi. Karimu, umekuwa mkarimu kama jina lako. Nakushukuru sana, itikia basi jamani. Hakuna shida, hakuna shida. Nafikiri labda ni swala tu kwamba mimi nimewezesha kulipa ada, lakini nafikiri sijakulipia ada. Umefanya nini basi? Mimi nimewezesha tu, na kama huelewi hicho Kiswahili basi utakielewa siku nyingine. Anyway, hebu naomba uweze kunikubalia basi mimi niweze kuwa mpenzi wako, isiwe ni matangazo tu mbele za watu, lakini na iwe kweli kabisa, kwa sababu mimi tayari nimekupenda kwa moyo wa dhati. Karim, ninaogopa sana kukukabidhi moyo wangu, kwa sababu ikitokea nikikukabidhi moyo wangu, wewe au watu wengine watasema kwamba nimekukabidhi moyo kutokana na status yako ulionayo. Wengi watahisi kwamba ni kwa sababu wewe una pesa, una gari na nini, ndio maana mimi nimekupenda. Na hilo jambo ukilifikiri wewe litakufanya wewe uanze kuninyanyasa, ukihisi kwamba mimi nimekupenda kwa sababu ya pesa zako. Hilo ni jambo ambalo ninahofia sana, na ndio maana nakuwa mgumu sana katika kukukubalia ombi lako. Hebu labda nikuulize kitu Lilan, kwani ni kipi kinatangulia kati ya pesa na upendo? Ni kipi kinaanza? Ina maana sikuona wanawake wengine wa kuwapatia hiyo pesa, lakini nikakupatia wewe. Sikuona wanawake wengine wa kuwataja pengine kama ni wapenzi wangu, lakini nikaamua kukutaja wewe. Kama issue ni kwamba hata kama hujamtongoza mtu unaweza ukamtaja tu. Kwa nini nimekutaja wewe? Kwa nini usiamini kwamba nakupenda wewe na sitathubutu kama kukunyanyasa kwa sababu nyingine yoyote ile, iwe pesa au jina au maarufu na kadhalika? Kwa nini usiamini kwamba hilo jambo halitaweza kutokea? Badala yake nitabaki kukupenda siku zote. Hebu naomba unikubalie na nijue moyo wangu unaweza ukatulia. Unikabidhi moyo wako ndio utuliza, na mimi moyo wangu uweze kutuliza kwako. Nakuomba uweze kufanya hivyo. Lilan, nakupenda sana na nakuahidi utaona mambo ya ajabu sana utakapokuwa na mimi. Mambo ya ajabu namaanisha nini? Utakutana na mambo ya ajabu sana, mambo ambayo yatakushangaza sana na hutaamini. Hiyo ni ahadi ambayo nakupa, lakini ikiwa pia hutakuwa na mimi, kwa sababu labda hisia zako utachuja na utaona hisia zako na mimi haziendani kabisa, basi lakini naamini pia kuna siku utakuja kuona maajabu. Ni maajabu kwenye upande wa wema, wala sio mambo mabaya. Lakini moyo wangu utakuwa umeumia sana kama nikikukosa wewe. Nakuomba sana, naomba, nakuomba, niko chini ya miguu yako,
nipe sehemu katika moyo wako, niweze kukupenda kwa dhati na uweze kunipenda. Nitafikiria jinsi itakavyokuwa. Nashukuru sana hata kwa jibu lako kwamba utanifikiria. Nina imani kabisa utanifikiri na utanipa jibu ambalo lililo jema zaidi. Lakini basi nikuombe kitu kimoja. Kipindi hiki ambapo unanifikiria, naomba mimi na wewe tuweze kuwa marafiki. Tuwe marafiki wa karibu sana. Kila mtu kujua haja za mwingine. Na naamini tu ipo siku utanipa jibu lililo zuri sana. Jibu ambalo naamini litatuliza moyo wangu. Sawa, urafiki niko tayari. Kwa sababu tayari nitafuta ni urafiki yako kabla hata nihitaji kuwa mpenzi wako. Nashukuru kama umekubali. Msikilizaji, mimi pamoja na Karimu tulimaliza maongezi. Na hapo sasa maongezi yale serious yaliisha na kuanza kupiga stories hapa na pale ambazo ni story inaanza yoyote. Tuwe ni maongezi ya kawaida. Tupiga story sana pale mpaka jua likali linaanza kuzama. Mida ya saa 12 kasoro. Ndipo kila mmoja alipokumbuka kwamba kuna ratiba zingine za kufanya. Nilimweleza kwamba mimi nataka nirudi hostel ili niweze kufuata ratiba zingine na pia ninataka niende ibadani katika kipindi cha dini. Karimu alinikubalia na hapo sasa Karimu akaondoka. Karimu alinieleza kwamba anahitaji niweze kumtembelea nyumbani kwake. Hayo aliniambia usiku, muda ambapo tulipokuwa tunachat. Alinieleza kwamba anahitaji niweze kumkaribisha, anataka niweze kumtembelea nyumbani kwake. Nikamwambia sawa, nitajitahidi kufanya hivyo. Marco naye message alikuwa ananitumia pia usiku huo, akinibembeleza sana kwamba niweze kumpatia jibu ili aweze kunipenda. Msikilizaji, nilishindwa kabisa kumjibu Marco ni kwamba nampenda kwa sababu moyo wangu ulikuwa umehama kabisa, ulikuwa kwa upande wa Karimu. Sikujali habari ya dini yake au kitu kingine chochote, lakini nilichojali ni jinsi ambavyo alivyokuwa anajali na jinsi ambavyo alivyokuwa na upendo. Nilimweleza tu usiku ule, nikamwambia nitakujibu. Lakini kwa upande wa Karimu nilimjibu moja kwa moja kwamba nitakuja. Tupange tu siku, hatimaye nitatokea. Sawa sawa. Msikilizaji, siku zilienda, zikapita kama wiki 2 nikiwa bado sijakwenda kabisa nyumbani kwa kijana huyu Karimu. Nikiwa sijaenda kwake. Nilikuwa kila nikiongea na mama, ninatamani sana niweze kumwambia kuhusu Karimu, lakini nilikuwa naogopa. Niliona hamna sababu ya kumwambia mama. Nilitaka kwamba kama ikitokea siku moja Karimu akawa ni mtu halisi, mtu real, mpenzi halisi, basi hapo ndipo ambapo ningekuja nimweleze mama. Japokuwa mimi na mama yangu tulikuwa tunafahamiana vitu vingi sana, tulikuwa tunaambizana. Lakini hili niliamua kumficha. Basi bwana msikilizaji, ilipita baada ya wiki kadhaa hivi, Karimu alinielekeza kwamba niweze kwenda nyumbani kwake. Alikuja pale chuoni akanichukua na hivyo tukaenda mpaka nyumbani kwake. Karimu alikuwa anakaa nyumba nzima. Nilipofika pale nilishangaa sana baada ya kutazama katika picha ambazo zilizokuwa ziko pale. Nilimuona picha ambayo alikuwa amepiga na baba yangu mzazi. Sikuamini. Nilishangaa sana kwamba Karimu huyu ni nani? Lakini Lilen akaniambia, Karimu akaniambia Lilen. Nilikueleza kwamba utakapokuwa karibu na mimi kuna vitu vingi utavishangaa, na moja hapo ya kitu ambacho unachokishangaa ndio hicho hapo. Kuniona mimi nikiwa nimepiga picha na baba yako. Hicho ndio kitu ambacho kimekushangaza sana. Yes, nimeshangaa ndio. Hebu usicheke, hebu niambie, wewe na baba yangu mlikutana wapi? Kitu ambacho kijue ni kwamba baba yako wewe ni mtu karibu sana na wazazi wangu. Na ukaribu wao ni kwamba wanafanya biashara za karibu za share. Kuna mradi ambao babako aliuanzisha na babangu ndiye ambaye alikuwa anausimamia. Lakini katika huo mradi kuusimamia, aliniajiri, baba yangu aliniajiri mimi. Na nikawa nausimamia sasa huo mradi moja kwa moja. Nilikuja kugundua kwamba wewe pamoja na baba yako mlikuwa hamuelewani. Na sababu ikiwa ni mama yako.
Niliamua kusema kwamba lazima nikutetee kwa sababu nilipata taarifa kwamba baba yako amekataa kabisa kukulipia ada. Nilikuwa nikitafuta namna ambapo ninaweza nikakupata ili niweze kukulipia ada. Lakini baba yako alikuwa hafahamu kinachoendelea kuhusiana na mradi ule. Lakini baada ya kugundua hivyo, mimi niliamua ule mradi kuutumia kwa manufaa yako. Nilimweleza baba kwamba mradi ule uko kwenye kipindi ambapo kinaingiza hasara, lakini pesa nilikuwa nikizichukua na ndizo pesa ambazo nilizokuwa ninakupa wewe. Na hata sasa hivi kuna pesa yako hapa ambayo ni shilingi milioni 7 ambayo hii nitaikukabidhi wewe. Itakutunza na itakusaidia katika mambo yako. Ninachukua hizi pesa bila baba yako kujua, akijua kwamba ni kipindi cha hasara tu cha kawaida ambapo baada ya muda mradi wake utakuja kuwa vizuri. Ninategemea kwamba ule mradi kama baba yako akiendelea kwa kinyume na wewe, nitafirisi kabisa na pesa nitakupatia wewe. Lakini kama haitakuwa hivyo, atarudisha mapenzi kwako. Basi ule mradi tutakuja kufufua, lakini wewe lazima usome na pesa zako lazima ziende vizuri. Kila kitu lazima kwenye maisha yako kikae vizuri. Na hiyo ndio sababu niliyokuambia kwamba pesa niliyokuwa ninakupa ilikuwa sio yangu. Ni pesa ambayo ni ya kwako tu. Ni pesa ambayo inatoka kwa babako. Aliamini kabisa kwamba yeye hawezi kutoa pesa, lakini niliamua kuchukua pesa ya nyumbani kwenu kwa njia ya kupitia mradi ambao mimi niliajiriwa na baba yangu, ambao ukiuhalisia ni mradi wa baba yako. Ndipo niliamua kwamba niweze kuchukua hizo pesa, nikimwambia kwamba ni kipindi kibaya, lakini pesa nilikuwa nikizichukua na kukupa wewe. Si hivyo tu, lakini zaidi ya hapo ni kwamba mimi ninakupenda sana na nimeamua kukuchumbia wewe kabisa. Ninatamani kabisa kwamba wewe uweze kuwa mpenzi wangu na hatimaye uwe mke wangu. Ninaamini kwamba ipo siku utanipa majibu ambayo yataniridhisha. Nimeanza kukupambania kabla ya wewe kujua. Pesa nilizokuwa nakupa nilikuwa ni za kwako wala sio zangu. Japokuwa na mimi nina pesa zangu tu za kutosha, kwa sababu pia nimesimamia miradi mbalimbali ya baba yangu na sasa hivi nasimamia mradi wa baba yako. Nakupenda sana Dylan. Hey. Wewe msikilizaji, unajua siku ile nilishangaa sana. Niliamini kabisa kwamba mwanaume anayekupenda ndiye anakupenda tu. Karimu alikuwa na moyo wa upendo sana kiasi kwamba aliamua kufanya njia ndefu sana na kuchukua fedha za babangu bila baba kujua, ili aweze kuleta na kunikabidhi mimi ili niweze kusoma. Nilimuuliza kuhusu hizo milioni 7 anazosema na hatimaye akaniambia hizo ni za kwako. Na pale pale aliniomba namba yangu ya account number na akanihamishia kwa njia ya simu, akaniambia hizo pesa ni za kwako. Msikilizaji, nilifurahi sana na hapo nilikuwa sina sababu ya kumkatalia Karimu tena. Pale pale nilimjibu Karimu kwamba nakupenda na niko tayari kuwa na wewe siku zote za maisha yangu. Msikilizaji, huu ndio uliokuwa mwanzo sasa wa kuingia katika mahusiano ya mapenzi na Karimu. Japokuwa pamoja na kuwa karibu katika mahusiano ya karibu na Karimu, Mungu hakuridhia sana kwamba Karimu aweze kunioa. Nilimtambulisha kwa marafiki zangu, lakini siku moja kipindi ambapo tumetoka katika graduation baada ya kumaliza chuo, Karimu alipata ajali na kufariki. Niliamua kuishi maisha yangu tofauti. Ilifika siku nikamweleza baba, nikamsimulia kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea. Babangu alilia sana na hapo sasa akaniambia, naomba unisamehe sana mwanangu. Nisamehe hata yale mengine yote ndio kufanyia, naomba unisamehe sana. Mama yangu nilimweleza na yeye hicho kisa. Mama yangu aliumia sana kwa kumpoteza Karimu kwa sababu alisema ni mwanaume ambaye alikuwa anastahili kunioa mimi kutokana na jinsi alivyokuwa ananipenda na kunijali, na alikuwa ni mwanaume mwenye upendo wa hali ya juu. Msikilizaji, ninajutia mpaka leo hii kumpoteza mwanaume ambaye niliyempenda sana, Karimu. Aliyepata ajali na kupoteza maisha yake japokuwa alionyesha kunipenda sana Karimu. Mungu amlaze mahali pema Karimu. Alinifanya nisome mimi na sasa hivi nina maisha yangu mazuri. Lakini ni kwa kupitia njia ndefu sana ambazo alizozitumia yeye. Ugomvi wa wazazi, msikilizaji, sio vizuri kuhusishwa na watoto kwa sababu unawatesa sana watoto. Ilibidi isingetumika njia ndefu ile ya kupitia Karimu, mimi pengine nisingesoma kwa sababu ya ugomvi wa baba na mama. Na maneno ambayo mama huwa wanawaambia watoto, kuambia kwamba huyu baba sio wako na kufanya baba aweze kukasirika na kuamua kuacha kumlea mtoto, ni mambo ambayo ni mabaya sana kwa kweli. Nasema hata wanawake wenzangu na washauri wasijua kathubutu kuongea maneno kama hayo tena kwa waume zao. Na msikilizaji, kufikia hapo mimi bana sina la ziada. Nawatakia kila laheri. Simulizi yangu kama uliipenda, basi toa maoni yako hapo, toa comment hapo chini. Lakini pia kama kuna kitu umejifunza, natamani uweze kutoa maoni yako pia. Bana nikutakia kila laheri. Bye bye.
Bwana msikilizaji, niliyekuwa nikikusimulia simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Endelea kwa pamoja na sisi hadi wakati mwingine. Bye bye.